Prepamanisha ndani kuwa na yuwao Haya misetiwa chiwa na inkiza ndani kuu Usagyo Kibendera kiko chucha Haya wesu hali ya wesu Napita juu ya mpira na jipoteza mwenyewe Sixto Sabilo Na mungo hii move itawapa kitu Kutuwa ijawa nzuri Ismail Gambo Kisho mpira kibado Bala lipo Shisa Ramadhani kichuya Ya sakuwa kukulo Anakoa Andrew Vincent Chikupe Dante Anaweka salama KMC Ope Chirwa Alikuwa amekwisha Leta hatari na taharuki katika lango la KMC Kicheza pasi nzuri ambayo ilikuwa imetumwa na Shiza Ramadhan Kichuya Na kwa nikona wakati wa Faruku Shikaro Anaambia taratibu relax Sio na mapepe tuko salama Shiza Ramadhan Kichuya ameleta ndani kwa lakini inaondoshwa Potezana pasi ile Anawigwa mtu kisawa sawa katika dakika hizi Haya Brilliant Usagyo Aileta kwenye box huku lakini Wako wao KMC Haya ameondoa lakini mebaki hapo hapo Hee Bundi anangania male oh Kichuya alikuwa na vizia pale Haya six usabilo Vicente Filipe alipambanisha ndani kuwa na yuwao Haya amesetiwa chirwa anaingiza ndani kuu Usagyo Haya wesu hali ya wesu Napita juu ya mpira na jipoteza mwenyewe Sixto Sabilo Na mungo hii move itawapa kitu Kutuwa ijawa nzuri Ismail Gambo Anasafisha ule mpira lakini bado Bala lipo Shiza Ramadhani Kichuya Ya sakuwa kukulo Anakoa Andrew Vincent Chikupe Dante Anaweka salama KMC Ope Chirwa alikuwa amekwisha Leta hatari na taharuki katika lango la KMC Kicheza pasi nzuri ambayo ilikuwa imetumwa na Shiza Ramadhan Kichuya Na kwa nikona wakati wa Faruku Shikaro Anaambia taratibu relax Usio na mapepe tuko salama Shiza Ramadhan Kichuya ameleta ndani kwa lakini inaondoshwa Potezana pasi ile Anawigwa mtu kisawa sawa katika dakika hizi Haya Brilliant Usagyo Aileta kwenye box huku lakini Wako wao KMC Haya ameondoa lakini imebaki hapo hapo Hee Bundi anangania male oh Kichuya alikuwa na vizia pale Haya Sixto Sabilo Vicente Filipe alipambanisha ndani kuwa na yuwao Haya amesetiwa chirwa anaingiza ndani kuu Usagyo